Kitendo cha mkandarasi kuomba kazi zaidi ya moja wakati unajijua uwezo wako ni mdogo wa kifedha, uwezo wako ni mdogo wa kuwa na wataalamu wa kutosha kusimamia miradi, ni kujiandaa kukwamisha miradi ya serikali mwanzo wa kuomba tenda pale mnapokuwa mnaomba tenda kwenye mfumo. Unasema yani mimi niko vizuri, sio ni benki, wanaweka na bank guarantee. Yuko super kabisa na fedha sio shida. Unapewa site, huna uwezo hata wa kwenda kufanya site clearance. Hauna fedha. Tupeni taarifa sahihi mnapoomba tenda na jiepusheni na tamaa mnapoomba tenda. Miundombinu ya barabara ndio tegemeo pekee kwenye maisha ya kila siku ya wananchi. Barabara ikiwa haipitiki, maisha hayaendi, biashara haziendi, shughuli nyingine za kijamii haziendi. Madaraja yakiwa hayapitiki, mawasiliano yamefanya nini? Yamekatika baina ya pande mbili. Ndio maana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anafanya kazi kubwa ya kutuletea fedha za kutosha kama ambavyo mmesikia kwenye taarifa ya DM wetu, ili miradi hii ikamilike kwa wakati. Kwa hiyo baada ya kikao hiki tunategemea miradi yote ambayo ni incomplete sasa iende ikakamilike.